kanie de mudu wa kwandikwo yidi ndungata na ni nyenda guthikiriria muno ri andu marauga na nikyo nyenda gucera na ngathiruruka na juge bururi uyu ni ukwagira aje ni tutikinyeta hu atingete manwa ni kwega hakuna shida kuna shida kwa sababu hata hii ma minister wameteuliwa sisi hatuna shida kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Meano amerudishwa yake. Muranga tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata. Kuna shida? Wale Tharakanithi tumepata. Sasa hao wengine wakuja tufanya kazi. Kwa sababu mimi kama deputy president, kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ili ameamua mimi nafuata kwa sababu mimi ni msaidizi wake na siwezi bishana na yeye. Kwa hivyo yale wote amefanya sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliwe hii imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida na sisi tunaendelea kuwa waangalifu. Kila tutageka na kwa mato higete maido meri. Ngoma higete nini? Negeva nani da mwele DJ ko na gutarathi bega ni ko kanje kire kamutikira ni mwele e to ni nyomo nyade.